Masele? Kale kwangu mwenye nyumba sana midai. Kaja kafunga mlango wake na kaondoka na funguo. Hivi unavyoniona hapa hivi. Ndio niko hivi hivi. Sina chochote. Kwa nimezuru kwa nimetembea wewe. Nimeona kijua hicho kinachwea. Na hakuna mtu yote anomzoea mimi hapa. Konaka nije kwa ndugu yangu hapa tena. Acha niombe hifadhi kwa leo. Sasa na ndugu yangu hayo nafanyaje? Naenda wapi? Aisee, nyumba nakutesa sana. Yani? Yani hapa mimi sina hata cha kukusaidia Daskola. Kama unavyojua hapa mimi sio kwangu. Mwenyewe ametoka. Lakini mimi hapa ninachoona cha muhimu kwa saizi uende. Akirudi, mimi niongee naye, akupigie simu. Ndio msaada wangu ubaki. Ah, si yote naelekea wapi. Usijali lakini, akija mimi nitaongea naye. Ah, basi akija jaribu kuongea naye. Poa basi mimi ngoja acha niendelee kukata mitaa. Haya poa karibu. Ah asante. Haya. Rasi. Rasi. Man. Vipi? Vipi bro? Swali. Swali kama kama. Nimechoka. Alafu sielewi nimeamka. Alafu kwa siku ya leo naona vitu tofauti. Yaani bado hapa nimeamka na chupa cha Lakini kidogo pombe zimenikatakata. Hivi kwanza nimefikaje kwa sababu sielewi nimefika vipi? Unaona hivyo kuja? Kuona ndio. Umeletwa hapa na kundi la watu wamekubwaga hapa. Ah? Eh. Kweli? Hata fadhali. Umeletwa hujitambui. Hujua anaingia wala anatoka wamekubwaga hapa. Ah hata fadhali. Sehemu gani? Hapa. Barazani hapa. Hata fadhali. Sisi nje hapa zarau kabisa. Nimelala hapa. Mimi mwenyewe nikashangaa hivyo hivyo. Kuaje? Mimi nimefahamu. Mimi natoka tu na dili zangu na kukuta umelala hapa. Bwana vipi? Kucheki nini kusikilizia bwana?
Shapata vyombo. Ha? Kaona, tena ibaragani, tena nyingine, ndugu yangu anazaliko. Kito kukukua kukukua. Ibuwa, hondo vyo nkisendani? Oh. Da kwanza shukrani. Nanoma. Sema, sema, msalau na kwenye mzalika kweli. Sana. Hapa kabisa, watu sana kitu naniona. Mindo hapa chone mwona, so kizuri. Iyo la kwanza. La pili, mamu ye nyumba kaja. Tafazali la suwa. Kaja. Si una siku nzima huko, tangu ulipoondoka jana. Jana alivyokuja akafoka kishenzi. Anakutaka wewe au mkeo. Na kikubwa mto hiyo. Saa yote 9:10 leo. Kaja akamkuta mkeo. Oya kumewaka. Mkeo minamjua yule. Aya we. Yale bwana tangu kuwepo. Maona bwana, mizozo bimkubwa kafunga chumba kile. Nani? Mama mwenye mjengo kafunga chumba chako. Sio mke wangu. Mama mwenye mjengo anarudia tena. Sio mke wako, kwani mke wako mimi simjui. Kafunga, kaondoka na ufunguo. Kwa shida yake yeye. Wewe na mama mtu. Mumpe pesa zake. Ana shida kwenye hiyo. Hela mimi kumpa nitampa kile sasa unapokuwa wewe. Unaongea swala la hela sawa, lakini usipende kulibebea mama nani njugu amlipe si nini si. Sasa wewe una nayo. Brother, mimi mwenyewe nimetishiwa ujue maisha yangu. Ndio maana nakwambia hivyo. Jamini bwana. Hela tampa sasa hivi kwenye swala hela usiingilie. Kila mtu analipa kulia kwa mpango wake. Sawa. Wewe umepewa kama maagizo, umeshafika kwangu amefika. Kwenye kodi wewe usiku. Wewe unataka kunilipia? Mshenga uwawi bwana. Salamu zimefika basi. Wewe ni mtafute na kuja. Muda wote wewe Tungi. Mada. Muda wote unaelewa. Muda wote mitungi. Yaani muda wote unaelewa. Basi acha pombe. Punguza pombe. Muda wote mitungi. Yaani muda wote unaelewa. Basi acha pombe. Au punguza pombe. Muda wote mitungi. Muda wote unaelewa. Basi acha pombe. Au punguza pombe. Basi acha pombe kidogo. Basi punguza pombe. Yani muda wote uko kwi chakali chaka. Sasa ungeniambia tu kama nataka kuniacha.
Kila napopita mtaa huu au pokea nikimuuliza mtaa huu au ndani kila nikimuuliza kila mtu anasema hajakuwa. Anyway, Mungu mwenyewe mwanangu. Wewe nikaa. Mimi ni mwanao. Na wewe ni mamangu na mimi kabisa kwamba tumeishi kwa muda mrefu sana pale kwako. Na kikubwa zaidi ninajua nadaiwa na mimi sio kwamba ninabisha. Maisha tu yanakuwa na mambo yanaingiliana na mamangu. Na kibaya zaidi ulikuja wakati mimi sipo. Na najua nadaiwa, sema tu kwa sababu ulikutana mtu. Eleza sababu za msingi zilizokuleta ni nini? Mimi nimekuja kuomba tu. Hela unanidai mimi niko ndani ya nyumba. Na funguo umechukua wewe. Kwa kikubwa zaidi ni kuomba mama unisaidie funguo ili niweze kutoa ile hela nikulipe. Yaani Masele, mkubwa hatishii nyao. Mguu wangu unauinua. Tunaenda mpaka nyumbani kwako. Na kwanza naweza kutufuatana. Waamini fute na mimi nao yakuna. Mama mimi sina mahusiano na wewe. Nakuheshimu. Nakuheshimu sana. Nainua mguu wangu. Tunafuatana. Sikukabidhi funguo. Au raya nafungua mwenyewe, unaingia ndani unakabidhi, unanikabidhi hela yangu ndio nakupa na kuachia mlango wako wazi. Mama nakupa hela ipo. Yaani hela iko ndani, sio kama nikaitafuta sehemu mama. Sawa. Tumeelewana. Naenda ndani kuchukua funguo. Mguu wako mguu wangu. Masele. Naam. Tushafika tena. Funguo hii. Sawa mama. Mimi si nimekuambia uhakika hela iko ndani. Ndio maana nakupa msisitizo funguo hii. Ingia ndani unipe hela yangu. Subiri mchapo. Nakusubiri. Mama. Samani nakuomba mara moja. Kuna nini tena? Nakuomba tu kuna kitu tu. Masele, umeniambia tu nyumbani nitakupa hela yangu. Wewe tena unakuja tena mama zitisamani. Kuna nini? Jamani Masele, mbona umekuwa msumbufu bwana? Nataka hela mama, au nataka tupoteze muda. Muda unaenda mama, njoo bwana chukue hela yako. Kwa hiyo hapa nje kuna Unajua Masele mimi sikuelewi. Mbona kuna TV wakati mimi ndio nakuja kunipa hela yangu? Mbona unaenda kuongea pale sasa hapa? Ah, Masele bwana, nini? Twende pale mama. Ngoja kufungua mlango huko bwana hapo. Ulizo. Wewe ah, sio hivyo. Fanya. Kuna haya hapo chini. Sasa wewe unakuja kunipa hela yangu au unakuja kusaidia kuhamisha? Mimi sikuelewi mimi Masele. Nimeishi na wapangaji tena kubwa kuliko. Nisogeze kwa. Yaani nimepangisha hii tena kubwa kuliko. Sasa mama.
Msafara wetu kutoka kule umesema kuja kunipa hela yangu. Naingia ndani unatoa TV na kusaidia kuhamisha au TV inakuaje? Mimi nashindwa kukuelewa bwana Masele bwana. Mama mimi nisikilize sasa. Pale ningekuambia kwamba sina hela ndani usikinielewa. Mama nikuambia kweli tu. Hii TV kuna mtu nimeshaongea naye na hela anayo. Mama mimi ninakuchukua hela sasa hivi nakuletea hela yako. Kwa hiyo mpaka ukauze. Ndio maana nikwambia una hela ndani. Lakini yote mama naomba niseme mimi namteja tu hapo chapu mama sielewi. Hivi TV la chogo sasa hivi lilikuwa halina samani nani ataenda kulinunua hili? Mama wewe. TV ya guarantee. Babangu amenunua mzee Yogelo paka leo nimekuwa na mwanamke. TV paka leo watu wanazipenda hizi. Mama namteja OG namteja ambaye anaitaka hii TV. Mama nipe dakika 3 tu au 5. Fanya wewe unavyotaka mimi ninachotaka hela yangu. Utanikutapa hapa. Muda wote we Tungi Deile. Muda wote unaelewa Deile. Muda wote mitungi Deile. Yani muda wote unaelewa Deile. Basi acha pombe au punguza pombe.